Kamili. Kinara wa chama cha People's Liberation Party Martha Karua pamoja na mawakili wenzake wawili wamerejeshwa humu nchini kwa lazima kutoka nchini Tanzania punde tu baada ya kutua katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere nchini Tanzania. Watatu hao kunradhi mtazamaji, walikuwa wametembea Tanzania kwa ajili ya kusikizwa kwa kesi ya kiongozi wa chama cha upinzani Chadema Tundu Lissu. Sasa hivi mwenzangu Ruth Armoi anatufungulia taarifa za NTV Weekendi kwa taarifa hii. Masaibu ya Karua yalianza saa 3 asubuhi wakati yeye na marafikize wawili waliwasili katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Pasipoti yake pamoja na za wenzake Lynn Ngugi na Gloria Kimani zilichukuliwa kituoni humo, ambapo Karua anaeleza kwamba alihojiwa kwa takriban saa 3. At Mwalimu Nyerere International Airport, Dar es Salaam, where the three of us have been detained awaiting deportation. We thought that as citizens of Jumuiya we were free, but not yet uhuru. The great Mwalimu. Watatu hao walikuwa wamesafiri Tanzania kuhudhuria kikao cha mahakama ya Kisutu hapo kesho, ambapo kesi ya madai ya uhaini dhidi ya Tundu Lissu inatarajiwa kusikizwa hapo kesho. Lissu ambaye ni kiongozi wa chama cha upinzani cha Chadema alikamatwa mapema Aprili mwaka huu kwenye mkutano wa hadhara alipoitisha marekebisho ya uchaguzi, akitumia kauli mbiu ya hakuna marekebisho hakuna uchaguzi. Isitoshe, Lissu alizuiliwa kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu unaotarajiwa kufanyika Oktoba baada ya kususia kutia saini kanuni za maadili inavyohitajika na tume ya uchaguzi. Karua na muungano wake wa Pan African Progressive Leadership Solidarity Network wanataka kufutiliwa mbali kwa mashtaka dhidi ya Lissu na wafungwa wote wa kisiasa. Shirika la Amnesty International wameeleza kwamba na nukuu, kuwakataza Martha Karua, Gloria Kimani na Ngugi Lynn nafasi ya kushuhudia kesi dhidi ya Tundu Lissu kunadhoofisha hatua ya msingi wa kusikilizwa kwa haki na hadhara iliyoainishwa katika sheria za kimataifa za haki za kibinadamu. Hatua hii inaondoa imani ya umma ya kimataifa katika michakato ya uchaguzi na mahakama ya Tanzania. Tunadai kuachiliwa kwao na kuruhusiwa kuhudhuria kesi hiyo wiki hii. Mwisho wa nukuu. Karua na wenzake watatu walikuwa wamealikwa kuhudhuria kesi hiyo na Jumuiya ya Wanasheria wa Afrika Mashariki na Chama cha Wanasheria cha Kenya. Ruth Armoi, NTV.